Hello na karibu tena. Leo nimekuja na video nyingine nzuri kabisa ya keki. Na keki yetu ya leo ni keki ya banana. It's a banana cake. Keki ya ndizi, nimetumia ndizi pamoja na michanganyiko mingine ya kawaida inayotumika kutengeneza cake. Okay? So inaitwa banana cake. Okay, so moja kwa moja kitu ambacho nimeanza nacho mimi ni kuponda keki. So nimeponda tu kawaida. Kama unahisi unaweza kuzisaga kwa namna nyingine unaweza kufanya hivyo, ila mimi nimeponda tu kama hivyo, kuweka kwenye sufuria, kuziponda na kijiko au uma unafanya vizuri zaidi, unaweza kutumia uma. So hapo mimi nimetumia ndizi 4 na unga wangu ulikuwa nusu kilo. Nimetumia ndizi 4. Kama unataka kuisikia ladha ya keki ladha ya ndizi zaidi unaweza kuongeza, lakini mimi nimetumia ndizi 4. And kama unavyoona hapo, baada ya kusaga ndizi nimefuata na mayai. Hapo nimetwanga mayai, nimechanganya mayai matatu. Halafu naweka sukari. Tuseme ni kama natumia kile kikombe kimoja cha chai kikubwa kile. So kama hauhitaji sukari nyingi pia unaweza ukaweka kidogo, ni kama wewe unavyopenda tu. So ila kama hicho kikombe unachokiona hapo ni kikombe cha robo, nimetumia 2. So unaweza kuweka sukari kidogo au nyingi kutokana na wewe unavyopenda keki yako iwe. Halafu baada ya hapo naweka blue band. Unaweza ukaamua kuchanganya kwanza sukari na blue band. Wakati nachanganya niligundua hiyo ndio njia rahisi ya kuchanganya kwanza sukari na blue band, halafu baadaye ndio uweke mayai. Na hapo kwenye blue band mimi nimetumia ile prestige ndogo, nimetumia nusu. So nimetumia mayai matatu, ile prestige ndogo nusu, na sukari kama hivyo nilivyosema ni kama kikombe cha chai kile kimoja. Alafu naweka baking soda pamoja na baking powder kijiko kimoja. Kile kijiko, vile vijiko vidogo vile kimoja. Kijiko cha chai kimoja. So baking soda kijiko kimoja cha chai na baking powder kijiko kimoja cha chai. So baada hapo naendelea kuchanganya, na kama mnavyoona nimeshachanganya ule mchanganyiko wangu. So namalizia kuweka ndizi zangu. Natumia ndizi mbivu kama nilivyosema, hapo nimetumia ndizi 4. Nimezisaga na kijiko au uma, baadaye nilitumia uma, unasaga vizuri. So unaendelea kukoroga kama hivyo. Hapo nilikuwa napata msaada kidogo wa kukoroga, maana inachosha kukoroga na mkono. So kama mnavyoona natumia uzito huo, yani hapo ndo mwisho, siongezi chochote. Ila kama ungependa kuongeza kitu kama maziwa au whatever, itabidi uongeze unga kidogo ili iwe nzito kidogo. So mimi naishia hapo, yani siongezi kitu chochote. Yani kama unavyoona natumia sufuria yangu ya kawaida tu, nimeipaka blue band au ile bata kama unatumia zile bata zile, lakini mimi natumia hiyo sufuria. Nimeipaka mafuta vizuri na ndo ambayo nitaitumia kubake. Okay? Na keki yangu hii nimebake kwa muda wa dakika 30 mpaka 40. So it depends. Ila mimi nimetumia dakika 40. Na hiyo ndo keki yetu.
Kama nilivyosema mwanzoni, nimetumia mayai matatu, ndizi 4, sukari kama ni kile kikombe cha chai basi nimetumia kimoja, alafu baking soda, baking powder, unga wangu ulikuwa nusu kilo. Okay? Na hiyo ndo keki yetu. Hiyo mnayoiona hapo ni namna rahisi nafikiri ya kupamba keki tu. Inaitwa royalty. Mnaojua vizuri mtaniambia vizuri inaitwaje, ila ni unachukua ile egg white, yani ile part nyeupe ya yai pamoja na icing sugar. Ukichanganya vizuri ndio unapata huo mchanganyiko hapo. Ni kama uji mzito uliotengenezwa na icing sugar. So ni icing sugar pamoja na inaitwa egg white, yani ile part nyeupe ya yai. Inafunika keki vizuri kabisa, na ukitoa hapo kaiweka kwenye fridge inakuwa na nani kabisa. Inakaa vizuri kama mtu ambaye anafunika na ile mapambo mengine, isipokuwa fondant. Haitakaa kama fondant lakini inakaa vizuri. So hapo ni icing sugar pamoja na ile part nyeupe ya yai, egg white. Okay? Na hapo natumia yai moja tu na icing sugar kidogo kwa koroga. Na unapata hiyo. So kama hapo mnavyoona hapo, na malizia kuweka layer ya pili ili niifunike keki vizuri. So nimemaliza kuifunika kama mnavyoona keki imefunikwa, and tunajaribu kuweka at least kuipamba pamba kidogo na sprinkles basi, sababu ni keki tunaitumia tu hapa nyumbani. And please, kama unapenda video kama hizi, usisahau kusubscribe, usisahau kulike na kushare hii recipe rahisi kabisa ya banana cake, keki ya ndizi. So kama mnavyoona, hiyo ndo keki yetu. Tunaelekea kuikata sasa, tuone ndani ikoje. So thank you for watching. Asante kwa kuitazama, and please unaweza kucomment unataka kuona kitu gani kingine. Of course nitafanya. So thank you for watching and goodbye.